Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Zaka, niaminini na mimi. Mimi naondoka naenda Itua kuandaa saiti. Lakini nitarudi tena niwachukue ili nilipo mimi nanyi muwepo. Lamani na waachieni. Enendeni ulimwenguni kote mkajenge, atakayewaamini mkamjengee. Lakini asiyewaamini msisubutu hata kumjengea, maana baadaye mtaingia majaribuni. Lakini msiondoke mahali mlipo mpaka itimie ile ahadi ambayo niliwaambia, yupo atakayekuja nyuma yangu, yeye ndiye atakayewalipeni ninyi mishahara yenu. Akituzulumu, akiwadhulumu, msiende mahali popote wala kumshtaki, maana ninyi mmeokoka na ni watakatifu wa Mungu. Lakini mwe na umoja na upendo mkashikamane. Fundi wa kujenga na fundi wa kuchomelea, fundi wa kupiga bati na kufanya skimming, wote washikamane kwa umoja. Yaani fundi wa kuchomelea amuone aliyejenga nyumba ni bora kuliko yeye. Hata aliyepiga bati amuone aliyejenga ni bora. Hata yule aliyeskimu aone ni bora yule aliyepiga plasta. Nendeni mkafanye hivyo, mtakuwa na mafanikio maishani mwenu.